tuseme chama fulani kufuati kupatia hela fulani ufanye wimbo wa kisiasa, would you do it? Nimefuatwa. Eh? Yeah, lakini sikuchukua. Umekataa? Yeah. Msimu wa siasa ukiwa umewadia hukua ni msimu ambapo wanasiasa wafanya juhudi tofauti ili kuweza kupata kura nyingi. Na miongoni ya hizi juhudi ni kuwafikia wanamuziki ambao wamebobea kwenye sekta burudani na kutumia wanamuziki hawa kama daraja ili kuweza kupata kura nyingi, sio? Na miongoni ya wale wanamuziki ambao wameweza kufikiwa na wanasiasa ni mwanamuziki anayejulikana kama Meja. Meja ameweza kufunguka mazito huku akidai kwamba kuna chama fulani ambacho hakukitaja na chama hichi kiliweza kumfikia akikimuomba aweze kuwatungia wimbo akisifia chama hichi, lakini Meja mwenyewe ni kama alidinda. Na hivi ndivyo Meja alivyosema. Tuseme chama fulani kufuati kupatia hela fulani ufanye wimbo wa kisiasa, would you do it? Nimefuatwa lakini sikuchukua. Umekataa? Yeah. Wow. I feel ni kama atanda divide people zaidi. Nilifeel tutasaidia. Na hili swala la kufanya kazi na wanasiasa kama msanii ni swala ambalo limekuwa likiwakanganya wengi hapa Kenya. Kuna wale ambao huunga mkono na kuna wale hupinga. Miongoni wale ambao wamekuwa kiunga mkono ni mwanamuziki anayejulikana kama Bahati, ambaye ameweza kufanya kazi na wanasiasa tofauti. Istoshe hadi akawatungia wimbo, na ni wimbo ambao aliweza kumsifia mwanasiasa anayejulikana kama Raila Odinga, na wimbo huu akauachilia miezi kadhaa iliyopita. Na kuna wale ambao wakijaribu kutunga wimbo wanajipata taabani, wanaanza kuandamwa na maadui. Na miongoni wale ambao wameweza kuandamwa na maadui ni mwanamuziki anayejulikana kama Mr. Wise, ambaye aliweza kujitokeza wiki moja iliyopita na kudai kwamba amevamiwa na kupigwa na kuumizwa, na hii baada ya kumsifia William Ruto ambaye ni mwanasiasa hapa Kenya kwenye wimbo wake. Na pia mnakumbuka kuna msanii kutoka kule Nyanza anayejulikana kama Atomi Sifa, ambaye alidai kwamba aliweza kuvamiwa na kuumizwa ama aliweza kutishiwa maisha na maadui wake baada ya kumtungia wimbo Rais Uhuru Kenyatta. Lakini wewe kama shabiki wa Meja na shabiki wa Bahati na shabiki ya wasanii tofauti hapa Kenya, je, unaunga mkono wasanii hao kufanya kazi na wanasiasa ama unaonelea kitu kama hichi kinafaa tu kuwekwa mbali sana, kitengwe mbali na wasanii? Unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section hapo, mtuambie. Thank you for watching. Let's be next time. Bye bye.